So wakati shamba hako inakuja na insects ama pest, wewe unakimbianga ukanunua dawa. Hajeni niulize sasa. Sasa hapa jibu kwa hivi. Henda kununua dawa gani? Ma expert, hebu mtueleze. Juu hii hapa kimeumana. Ema kimeumana. Angalieni snails. Snails, snails, snails everywhere. Na ni mjana, zikulangi mjana, zinakujanga usiku. Hata kuna moja hapa, tunaiona this one. Kwa strips. Na mtu aziseme hapa tunafanya snail farming ati tukazieka kwa shamba. These are snails. Hai, this one is a big one. Huyu amekula kula sukuma yetu. There is another one there. Ama mtuambie venye zinakuliangwa juu hizi vitu. Tujue venye tutafanya. Hey, wameamua kukula sukuma bana. Wengine mtu hazijapanda, zinataka kukula kwenye hazijapanda. So experts, how do you deal with snails? How do you deal with snails in your farm? Zilikula maua yetu huku. Zilikuja hadi zikakula hii. Zilikula the apples hadi tukabaki tuna hizi. Zilikula the other flowers. Ni snails. All those people who do farming. Can you give us a solution to those snails? Because they are becoming a menace. They are everywhere. This is an infestation, by the way. How can serikali ya Ruto imetuma askari wa juu. Inakuliwa hivi unadhani zimekuliwa na caterpillars and their snails. Mtu atuonyeshe venye tutakula hizi vitu. A delicacy. Chalo, we. Atugetwatuige their snail farm chalo. Kwani anisio tadaye tagua. Ya. Na bado. Tuambie dawa yake ni gani pia juzi natumalizia mboga hizi. Na kitu kanajivanya akakulangi we lakini kanajua kusukuma mavitu yake. The destruction yenye huu pesta anaweza fanya. Ni pesta ama ni nini? Hata Western hii mwezi itoka kukula. Hello hii ni pesta ama ni nini? Moja ndo hii. Hii ni bandit. Hawa wanakuja kutoza ushuru kwa hii shamba. Serikali, jameni saidia. This video is just for fun, lakini wamegua wengi. Tumepitia majioni, kuja wanakujanga mapema. Tumekuja ile time zinakujanga. Hapa ni 6. Kajua ndo kale, kanaingia. Snails wanaingianga hiyo time. Unaweza zeza maaje kwa jambo ukipata snails 20. Kimbia kwa Ezekiel niombe mavuta. Hivi ndio wanakulanga. Ukanadhani hata kakuli lakini. Wana ndo kanaendanga pole pole. Kuenda tuto kanaenaka pole pole. Lovara. Karuende. Nadiengi no aji. No. Halo watu mnafanya snail farming. Hebu tafadhali mtuambieni kama hii ndio mali. So ndio nagulanga ndio yenye mnafanya kazi snail farming hawa ni nini?
Because these guys are too many. Hata haka nakabeba kakikula, hakalieni. Nakabeba tuna food yake ndiyo haka hapa. Kajinga tuwa haka jika shaa choto. Naendelea. Kabuwa kalieni guys. Nena mahali unapata ukiona moja kube ni tano zi. Sala sikia nipe inda ishika na mkono. Hizi ni couples. Hey, hawa ni couples. Kijanaa mmoja hapa. Ako na kamto hii. Alafu big man bazoo ni huyu hapa. Big man bazoo mwenyewe. Hizi angalieni tu venye. Hizi ni slain more than 15 na ziko kwa shamba na wanakulanga. Very destructive. Na mwingine yako hapa. Nikuambie sasa sijui is this an infestation ama ni hao watu wamekuja watumwe watoe haijalo habu akina au ni hao wamejiita na kwa hapa kaija kwa dini yako eh mzee hapana ni tumekata. Hello, I'm going to see what I can get, do you? This is about a lingo of a matter. You are a big thing. What are they? Mbalo dina wata kula kundi nene zola dina wika kula nini entrance hame enda umma rudi shakawala rudini hatuwa snail farming mtu chanue buwada hapa kime umana hii ni kilo mbili kime umana kuna kilo mbili ya white meat yeah.